wote Pereria, wananchi wote wa West Pokot hamjambo. Salamu ya Mungu. Haya, harambe. Harambe. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Pesa wapi? Asante sana, sana jamani. Haya. Haya, DJ huko kidogo. Haya, DJ. Haya, tumekuja na baraka. Simvua ni baraka. Haya, leo mimi nilikuwa Kapenguria, nikaenda kwa IBC. Nimekuwa cleared kwamba niko na kila kitu. Sasa mimi niko kwa debe 2022. Kuwania ugavana na kureclaim ile kiti nilipoteza 2017. Kwa hivyo niko na cheti. Sijui cheti nani ako hapa labu. Sasa mara mwele sara kwa gacha Pereria. Go pika la chini jopo kwa rapo kwa ucheta kwa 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 wingi. Tumekuja kwa wingi sana. Mungu abariki kabisa. Mungu abariki. Tumekuja na viongozi wengi wa UDA na Kenya kwanza kwa jumla. Hapa mimi nataka niwaonyeshe Deputy Governor Robert Komole. Robert Komole anatoka Kacheliba. Amekuwa MCA ya huko. Amekuwa chairman wa committee wa education katika bunge. Yeye pia ni mmoja ambaye anawakilisha wale MCS katika Kenya kutoka West Pokot, yeye ndio mmoja yao. Nimemchagua kwa sababu yeye ni kijana, mimi nimekuwa mzee kidogo. Ili mzee akisahau kitu kijana ako karibu hapa, si ndio? I love youth. Youth kwa sababu tuko na agenda ya youth. Si mnajua youth ndio inachukua percentage ya 80%. Sasa huyu kijana Komole nimesema utakaa bimi pamba kwa pamba tupange mambo ya youth. Mnasikia? Haya, hapa pia tuko na mheshimiwa Senator Murgol. Pia hapa tuko na mama mchapakazi Lila Njepochepkai. Mama wetu wa UDA. Pia hapa tuko na mheshimiwa Lomunakwal kutoka Kacheliba. Anachapa kazi huko vizuri sana. Tuko pia na senior mheshimiwa Moroto Jumel. Haya, pia hapa tuko na mheshimiwa Kaleke ambaye atakuwa mjumbe wenu wa Pokot South. Si mumemwona? Si alipata certificate juzi? Na akapitia hapa. Bas, atasema mambo yake sahihi na tutasema mambo yake. Pia hapa tuko na mheshimiwa Team Change. Lotagapong. Mheshimiwa Lotagapong pia amelete mabadiliko Sigor. Yeye ndio atakuwa mjumbe wa kwanza kufunja